Mbali na mtazamaji ni kwamba mamia ya wakazi wa Mukuru Kwa Njenga walioathirika na shughuli ya ubomozi wanalilia serikali kuwasaidia baada ya kuathirika na mvua inayoendelea kunyesha jijini Nairobi. Na wakazi hao wanaoishi ndani ya vyandarua na magunia yanayoloa maji kila kunaponyesha wanahofia kuathirika kwa magonjwa pamoja na watoto wao. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alizuru eneo hilo na ametuandalia taarifa hii. Hali si hali katika mtaa wa Mukuru Kwa Njenga. Wanawake hawa ambao ni miongoni mwa maelfu ya wakazi walioathirika na shughuli ya ubomozi, wanakamua godoro angalau liweze kukauka, wapate mahala pa kupumzika ifikapo usiku. Esther Karemi, mama wa mtoto mmoja, anasema hofu yake kuu ni magonjwa. Kama jana mvua ilianza kitu saa 4. Bila ilianza nilikuwa nimelala chini. Nikanyeshewa, nikashindwa ndi kulala, nikasema wacha tu nitoke nje, ninyeshewe nje. Ni masaibu ambayo Moses Mutinda pia anakabiliwa nayo. Tunakutana naye akiondoa blanketi yake iliyonyeshewa usiku wa kuamkia leo, akijistiri ndani ya sehemu hii ambayo sasa imekuwa makazi yake. Lakini kando na blanketi kukauka, malazi yake bado yameloa. Hii nilitafuta miti huko chini nikaokota, nikafunga na makamba, nikatafuta hizi makaratasi. Nikafunga, hata mvua yezi zuia maji, usiku yote sijalala, nimelala kama nimekaa chini. Walioathirika zaidi ni kina mama wenye watoto wachanga. Zafira Chesedi ni mama wa pacha hawa, ananieleza chakula anachowapa amenunuliwa na msamaria mwema. Tunalala tu kwa maji, sasa tuende wapi? Tunashindwa, sisi ni wageni kwa hii inji. Ako na mwezi mmoja, zana niko na shida mingi, zana sina hata marasi. Sina nini, sina hata vyombo, sote siliharibiwa. Majitaka haya pia ni tishio kwa afya yao. Mturudishie tu kwetu, juu hapo ndo madhe alikuwa anakulia. Hakuna place nyingine tunajua. Yoka kitu familia ya watu tano, kweli yoka kitu na hii mvua, atapigia wapi na atarara wapi na ataweka mtungi ya maji wapi? Wakazi hawa sasa wanatumainia kuruhusiwa kujenga nyumba zao au kupewa eneo mbadala la kuishi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.